matatizo, moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya ndani, mtoto wa kitajiri jificha kwenye jamvi la umaskini kwa kutafuta wenza wa maisha yake. Mapenzi ni kama moto ya kuchoma maumivu ndani. Moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya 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 ndani. Blaza. Niambie ndugu wangu, maana na furaha sana kukuona leo. Blaza, mimi kuna swala moja nilikuwa nataka nikwambie. Blaza, ile swala la kumpata mchumba, kumpata mwanamke, kwa sasa nimefanikiwa. Usiniambie kwamba ndio huyo mbuzi ndio kafanya yote haya. Na hivi karibuni nitakuja kumtambulisha kwako. Yaani hapo ndipo unaponifurahisha mdogo wangu. Unajua mama ana wasiwasi sana. Tena mama ana wasiwasi kila akinipigia simu. Hivi huyu mdogo wako yuko wapi? Mimi blaza, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba kuhusu swala la mama najua unalihendo na utalimaliza vizuri tu, kwamba cha kwanza mtoe wasiwasi, mwambie mimi niko salama, na kuhusu afya yangu mimi ni mzima wa afya, niko vizuri kabisa, kwa mama sio na wasiwasi wowote ule kuhusu mimi. Na kitu kingine blaza, kama jambo likienda kama nilivyopanga kwa wakati, mimi mwenyewe tu nitarudi nyumbani mapema na nitakuja kumtambulisha kwenu na atakuwa mke wa maisha yangu. Tatu wale bwana. Waambie kitu mama. Unampenda mjusi? Ndio mama. Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Nakuomba kitu kimoja tu. Vijana wa siku hizi ama wasichana wa siku hizi ni wanatamaa sana. Naomba usije ukamtenda yule mtoto wa watu. Na kwa sababu umeamua kumpenda kwa dhati, basi naomba sana mwanangu. Nyie vijana hamtabiriki. Mtoto watu wanafanya kazi ngumu. Hivi kama unavyosema vyote hivyo, takupendezesha, si ndio? Sasa leo hii utoke nje umuone si Shabani, sijui Asumani, halafu mweke pembeni kijana watu. Itakuwa mimi na wewe.
maana kukuuliza mara 3 nina maana sana. Hili swala tunalolianzisha mama hajui, wala shemeji yako mama Eliza halifahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ungefanya haraka kidogo, ili anaporudi tu mama Eliza uwe umeshakamilisha. Kwa sababu Stable na Kwisa wao sina shida nao na tumeshamalizana, ila tatizo liko kwa Bashi na Mwanji. Wao wamesema hawawezi wakapiga saini mpaka uwepo. Kwa hiyo kuna mambo kidogo nimeona haendi sawa bila wewe. Kweli umeniachia miradi na naisimamia vizuri, japokuwa mama hajui, lakini kuna vitu vinaingiliana. Na kuhusu swala la yale material Mzula, nafikiri wiki hii anaweza kaenda nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba ingewezekana ungepita pale kwa Mzula kidogo, umpe material aende nayo, ili tuangalie soko la kule lipoje. Nataka nithibitishe unachokiongea. Sasa fanya ambavyo tofauti na ambapo tulivyoahidiana. Tutaonana wabaya kati ya mimi na wewe. Sawa? Sawa. Hiyo ahadi yako ibaki kwa ya kweli. Sasa ikiwa tofauti, mimi ni mzazi wako. Nitafanya ninachokijua kama mzazi. Ushanielewa eh? Nakuelewa mama. Sawa mwanangu. Tumemaliza? Mimi naingia ndani. Sawa mwanangu. Blaza, kuhusu swala la miradi yangu mimi na imani ipo mikono salama kwa upande wako. Na kuhusu contract za kusaini, huyu Bashi na Mwanji na imani watasaini kwa wakati. Na kuhusu Kwisa na Stable, najua hizo wameshalimaliza. Kwa mimi nikija tu nitakuwa na flash na kama mambo yanakaa sawa na kampuni zangu zote zinaendelea kuwa vizuri sana. Na miradi yangu ya Morogoro na imani ya Blaza ikiwa kwenye mikono yako itakuwa salama sana. Naomba tu nipatie nafasi kama miezi 3 nikamilishe ile swala langu tu la huyu mwanamke wangu. Nikishalikamilisha, nikishamuoa, nitaendelea kupambania miradi yangu kama kawaida. Na imani na nikisharudi Bashi na mwenzake Mwanji nitasainisha mikataba yao. Na vipi huko mtaani wewe? Unaishi vipi? Na wanakujua kwa jina gani? Maana wewe sijakuamini. Wewe siku ile ulipokuja nyumbani vile, nikasema kama usalama. Blaza bwana anatumia jina la Mjusi. Mjusi tena? Mdogo wangu Paulo, wewe na mambo mengi wewe. Kutoka kwenye Paulo mpaka kwenye Mjusi. Baba wewe kiboko. Hii yote ni kuficha utambulisho wangu. Kwa sababu watu wakinijua mapema, basi naona kama jambo langu litafanikiwa. Kwa ndio maana nimejificha kwa jina la Mjusi. Anyway, kwa sababu mimi nakuamini, mimi chochote tutakachofanya mimi nakiamini. Na kuna kafeva kidogo nilikuwa nataka nikuombe. Kwenye ile nyumba ya kule nje ya mji kule uliponikuta nafanya usafi ile kuna jirani pale ananiangaliziaga, na ameniambia kuna familia imeomba kukaa mwezi mmoja pale ili siku zinazoenda wanilipe kodi. Sasa nimefikiria nikaona kwa sababu ile nyumba pale inakaa haina mtu, sio vizuri, na wale watanisaidia kufanya usafi ili nyumba ionekane kidogo inawaka. Blaza, kitu ambacho ulikuwa ukijui, yule mpenzi na huyu mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa, wale ndio wanaishi pale. Ndio blaza. Yaani unataka kuniambia kwamba walioomba wakae pale, yaani kuna mpenzi wako tayari? Yule mpenzi na yule mwanamke ambaye nataka kumuoa ndio wanaishi kwenye nyumba yetu ya kule. Kwamba mimi nilikuwa naona kuhusu swala la kodi la kuwapatia muda kuangalia, hii tuliache tu. Tuache tu waishi kwa uhuru kabisa. Mpaka pale tutapokuwa tumekaa sawa, au nitakapokuwa nimewatafutia nyumba ya kuishi nyingine, basi ndio nyumba yetu inaendelea na ukarabati na kuwa sawa na watu wengine. Wapangaji watapanga pale na mimi tutaingizia kipato kwa mfumo huo. Lakini kwa sasa hivi mtu waache waishi. Basi ni jambo jema kwa sababu tayari umeshakuwa familia. Kwa kuwa ndo imekuwa hivyo, basi hamna shida kwa sababu tayari ameshakuwa mkwe. Itakuwa ni vizuri. Kitu ambacho mimi nilikuwa nataka niongezea hapo kidogo.
ungefanya hima. Fanya hima ili mama asishtuke, kwa sababu unajua shemeji yako Mama Eliza na mama wao wanahisi wale wanawake unaotembea nao kule kazini, wafanyakazi wako ndo mmoja wao utamuoa. Hata ule Happy ule walikuwa wanajua utamuoa yule. Na siku moja shemeji yako aliniambia, sasa wewe mdogo wako mbona haoi wanawake wengi Nikamwambia wewe mdogo wangu umjui, yaani usione ana kana wanawake basi ukajua atawachukua wanawake wa huko. Mimi ndio wangu namjua vizuri, ataenda kuoa kijijini, na kweli nimefanya hivyo. Okay, basi sawa. Mimi bado tu nikwambia kitu kimoja kwamba nataka nikuache. So niache, tunaenda wote kwa sababu mwenyewe umenikuta nilikuwa najiandaa hapa nitoke. Nataka nipite kwanza pale niangalie yule mama Tabita. Yule kuna mission nilikuwa tumeongea naye. Ngoja nipite kwake kwanza tukamwangalia kama anaweza kasomea. Okay, basi kuhusu hilo sawa. Basi sawa, ngoja nipeleke hii twende. Sawa sawa. Tatizo moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya ndani. Bosi. Vipi? Mbona mazingira haya? Mzula, kuna mambo nayafuatilia. Sijakuzoea. Alafu unanitisha, nimezoea ukinitia ofisini, sehemu za apartment. Vipi leo hapa? Hapana, ondoa shaka yoyote. Jambo ambalo nimekuagiza, so umeshalikamilisha? Binafsi bosi, nimekamilisha kila kitu. Kila kitu nimekamilisha, na hata ile minadi ambayo niagiza nipeke document nimesha sign kila kitu. Kwa hiyo maanisha kwamba material ndo hayo, sio? Yeah, bosi wangu, material ndo hayo. Kwa hiyo kila kitu nimeshakamilisha bosi wangu. Unaweza ukanipatia? Sawa. Kama umeshalikamilisha swala ambalo nimekuagiza, unaweza ukaenda. Sawa bosi, asante. Afadhali nimekutana na wewe. Na swali nataka nikuulize. Sawa. Hivi, mbona ndugu yako Kasra sasa hivi simuelewi? Kwa nini? Sio kama zamani nikimsalimia ajibu, namuongelesha ongei. Alafu pia nimezoea kuwaona wawili. Sasa hivi kila mtu na mambo yake, yani hampo kama zamani, hampo pamoja. Kuna shida kwani? Yaani jinsi ambavyo muelewi wewe, yani hata mimi nashindwa kumuelewa ndugu yangu. Ndio. Yaani kwa sababu sasa hivi kabadilika, yani kabadilika kiasi kikubwa sana. Nahisi ni yule labda mpenzi wake anamchanganya. Mpenzi? Ana mpenzi wake hapo anaitwa Mjusi. Mjusi? Basi sawa, maana mimi nilikuwa na Waijobu. Ngoja mimi ni Waijobu. Tutaongea baadaye. Sawa.
kichaka, moyo pazia, yanafichwa ya ndani. Moyo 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 kichaka, moyo pazia. Maisha ndio haina kitu iwe. Unafanya nini muda wote huo? Kazi za watu hizi. Sasa angalia, tumelala hapa toka asubuhi, umekuja saa 4 umechelewa. Kazi yenyewe sika ndio hiyo. Haya, changamka hapo. Changamka mdisi gani wewe? Fundi bwana, usinyanyase bwana, kazi yenyewe. Angalia, umekuja saa 4 umechelewa, mpaka saa hii tumejenga tofali 2. Leo pati kitu leo. Fundi nakuletea. Pati kitu leo, leta udongo tondoke. Sawa fundi. Mjusi! Naam! Mjusi! Sawa vipi ndugu yangu, muda wote nakuita uleti vitu. Sawa nakuletea mambo tofauti. Angalia huku nimelala mimi. Sawa kazi. Mimi nimelala mimi. Sifanyi kazi. Fundi nakuletea bwana. Changamka wewe. Sawa fundi, sawa. Ukitoka hapa leta maji ya kunywa. Leta maji ya kunywa fundi. Kae kizembe. Wewe, unamjibu yuko ndoka. Wewe. Fundi. Vipi kuongezea tofali? Leta udongo mwingine. Tofali vipi sasa? Leta udongo kwanza hapa tondoke. Sawa fundi. Sawa. Jana muda wote mimi nakuita vifaa uleti. Leo napata 2000. Fundi sasa kazi gani? Kanita 2000 unapata 2000. Fundi wanazungua bwana. Kazi gani za muda? Angalia 1 2 3 4. Ukija hapa unapata shilingi ngapi? 2000 na kutosha wewe leo. Fundi bwana unanikosea bwana. Fundi wewe mtu wapi? Sika kabisa ndio wewe. Kapita toka mtaani tumempa kazi, kumbe mtu mwenyewe ndio kwete bwana. Mtoto wa mama hawa bwana. Niombe hilo hapo. Kazi. Changamsha. Leo napata 5 wewe. Una shida nini? Mjusi. Ule bwana mkolomia, lakini mjusi analala sana mwanangu. Ndio mmoja akienda kubeba mwanangu masaa 6 mwanangu. Lakini bwana anapiga kazi mwanangu. Kazi mauzo hii babu, toka na vipi sasa hiyo mwanangu, twende toka na vipi? Twende tupo watu 4,500. Ila sio kesi yangu, tupige kazi kwanza. Haina noma babu. Changamsha. Hata kama nyinyi. Kwanza nilikuwa nao mimi sio kuhangaika huko mtaani. Na mwanamke ambaye nilikuwa namtaka nimeshampata. Kwa nini naendelea kuhangaika hivi mtaani? Nazarauika. Watu wasiokuwa na hadhi yangu mimi wananitukana. Wanasema vibaya, mara mimi mvivu. Sifanye kazi kwa ufasaha. Haya yote yanatokana na kumtafuta mwanamke ambaye ananifaa kwenye maisha yangu. Na mwanamke nimeshampata. Naendelea kutafakari na kuumia huko mtaani. Kwa sababu gani? Si nichukue tu maamuzi nirudi nyumbani. Lakini hapana. Ngoja niendelee kujipa subira. Nikivuta taswira kwamba huyu mwanamke nilimpata ananifaa au anifai. Shida nini baba? Ndugu wangu, usilolijua sasa na usiku wa giza. Lakini wahenga walisema usiache mbachao kwa kalanga za kuonjeshwa. Unajua nilikuwa na hila pale. Niliona niende nyumbani nikakuandalia chakula ile ile ambayo umenipa nikasuke. Kwa kwamba ile ambayo nimekupatia ndio msuka bei rahisi.
na nyingine ukaamua unaendelea chakula, sio? Ndio. Wewe ni mwanamke tofauti sana, mwanamke kipekee. Maana wanawake sasa hivi ni kama kufanya kitu kama hicho. Mimi nikushukuru sana. Ngoja kachukue maji. Sawa. Karibuni chakula. Endelea mwanangu. Au sio? Msosi mwanangu. Wewe kula mwanangu. Sawa bwana. Fundi chakula. Wewe unakulaje muda wa kazi wewe? Changamka bwana. Poa, namalizia basi. Poa. Kichaka moyo moyo pasia yanafichwa ya ndani, basi moyo anayompa moyo kichaka moyo moyo kichaka moyo moyo pasia yanafishwa ya ndani, basi moyo anganompa moyo kichaka moyo moyo kichaka. Asante kwa chakula. Samahani. Nilikuwa naomba nikutoe out. Moyo kichaka moyo moyo. Sawa. Ila samahani, nilikuwa naomba hiyo tundoke na dadangu. Sawa. Hata kama ukihitaji familia yako nzima, niko tayari kwa ajili yako. Nakupenda sana. Mwanangu mitongo fresh mwanangu. Sema nini mwanangu? Wewe mwanangu nitakucheki kuna mtu nabonga naye mara moja. Mambo shemeji? Safi shemeji, niambie. Salama, habari za siku shemeji? Ni nzuri. Bora hata nimekuona jamani. Niambie. Aisee, nina jambo moja linanitatiza sana. Aisee, alichonifanyia shoga yako kimeniumiza sana. Ni kitu gani? Aisee, yani ameenda kutembea na rafiki yangu wa damu kabisa, rafiki yangu anafanya naye kazi sehemu moja, alafu mbali zaidi anamletea chakula mpaka sehemu ya kazini. Imagine naumia vipi moyoni. Pole sana shemeji, ila niseme kwamba nahisi ni bahati sana nikukutana naye, kwa sababu
sababu hata mimi nilikuwa nakutafuta sana, nasema simu zangu shiki, yani mara kupigia upatikani. Shida ilikuwa nini? Ate, shemeji, shoga yako ameenda kutembea na rafiki yangu wa damu, ndugu yangu nafanya naye kazi sehemu moja. Halafu mbaya zaidi anamletea chakula mpaka site kuniumiza mimi roho yangu. Lakini nyinyi wanawake, kwa nini lakini? Kwa nini mnatufanyia hivi? Au mimi nakosa gani? Na mapungufu gani mimi jamani? Bana walaumu sana nyinyi wanawake. Ameniumiza sana mwenzangu. Yaani kiukweli shemeji, sio kwako tu. Hii hali ipo kwa wote. Yaani sasa hivi rafiki yangu kabadilika sana. Sana, hata mimi mwenyewe sielewi. Hata ule upendo ulikuwa unatoka nao sasa hivi. Haya shemeji, asante sana lakini sio vizuri alivyonifanyia. Haya shemeji, kwa heri. Nakupenda sana mpenzi, wewe ni wangu maishani, moyo wangu kuita kila saa na kila ndani. Ukiniacha leo nitanguka bila pumzi, kwa kuwa wewe ni jua linalowasha giza la huzuni. Usiondoke, kaa karibu, usiniache peke yangu. Nakupenda sana penzi, wewe ni wangu maishani. Moyo kichaka, moyo moyo pasia yanafichwa ya ndani, nafsi moyo anayompa moyo kichaka, moyo moyo kichaka, moyo moyo. Moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya ndani, moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya ndani, moyo kichaka, moyo pazia yanafichwa ya ndani, moyo kichaka, moyo pazia. Nakupenda sana mpenzi, wewe ni wangu maishani, moyo wangu kuita kila saa na kila ndani. Ukiniacha leo nitanguka bila pumzi, kwa kuwa wewe ni jua linalowasha giza la huzuni. Usiondoke, kaa karibu, usiniache peke yangu. Nakupenda sana penzi, wewe
nimekupa roho yangu, mapenzi safi bila hila, kila nikiangalia kesho mbele ya kila mila, ukiniacha tabaki nani nikiishi na hii sauti ya maumivu. Wewe ni wangu maishani, penzi letu lisifife kwa upepo wa wasiwasi, nikushike zaidi leo, tusipote kwenye machungu. Nakupenda sana penzi, wewe ni wangu maishani, ukiniacha nitabaki nani? Nani atanibeba ndani? Moyo wangu ni wako, ni wako, usifunge mlango wa wema, pamoja hadi milele. Penzi letu liwe taa ya dunia, baki nami penzi, tusimame dhidi ya jana. Wewe ni wangu maishani, na mimi ni wako daima. Every beggar nakupenda sana mpenzi, wewe ni wangu maishani, moyo wangu kuita kila saa na kila ndani, ukiniacha leo nitanguka bila pumzi, kwa kuwa wewe ni jua linalowasha giza la huzuni. Usiondoke, kaa karibu, usiniache peke yangu. Nakupenda sana penzi, wewe ni wangu maishani, ukiniacha nitabaki nani? Ni nani atanibeba ndani? Moyo wangu ni wako, ni wako, usifunge mlango wa wema, pamoja hadi milele. Penzi letu liwe taa ya dunia, nimekupa roho yangu, mapenzi safi bila hila, kila nikiangalia kesho mbele ya kila mila, ukiniacha tabaki nani nikiishi na hii sauti ya maumivu. Wewe ni wangu maishani, penzi letu lisifife kwa upepo wa wasiwasi, nikushike zaidi leo,
nakupenda sana mpenzi, wewe ni wangu maishani, moyo wangu kuita kila saa na kila ndani. Ukiniacha leo nitanguka bila pumzi, kwa kuwa wewe ni jua linalowasha giza la huzuni. Usiondoke, kaa karibu, usiniache peke yangu, nakupenda sana penzi, wewe ni wangu maishani, ukiniacha nitabaki nani, ni nani atanibeba? Baba, asante kwa surprise yako, nimeipenda na nimeenjoy pia. Usijali, sio hii tu, nitakufanya nyingi zaidi. Asante. Alafu ni kitu gani ambacho nakifanya ukipenda? Unajua sitaki nikukwaze. Mimi ukinifanya chochote mimi napenda. Na naamini sitategemea kama utakuja kunikwaza. Nakupenda. I love you. Nimekupa roho yangu, mapenzi safi bila hila, kila nikiangalia kesho mbele ya kila mila. Rafiki yangu, unajua nimeshangaa. Sasa kutotoa mtu kama hii. Hela kalitoa wapi? Kwa kazi ile anayofanya kuna kazi nyingine. Unajua siamini. Yaani mwenzio hapa ndio nimebaki kushangaa. Kwa sababu ile jinsi nampelekea chakula ananiambia nataka kumtoa out. Nihe, natoka niende na sister, akakubali ndio hivi tumekuja. Sio kwa mizunguko hii. Yaani kwa sasa hivi kwa fulani nilionayo na jinsi yani kwa jinsi alivyonionyesha haya surprise haya mnayoita kwa kizungu. Mimi moyo wangu kuju kabisa, rafiki yangu niwe kuwa na mjusi. Kweli, yani tena nimekujua kwa moyo mmoja. Ila kuna kitu nataka. Gani hicho? Usibezi sana na mwanamume mmoja. Alafu unamkumbuka nani yule shemeji Mtanzania? Kanipata. Tumekutana naye kule. Soka nipata. Tumekutana naye. Nilikuwa zangu pale jirani na nyumbani kwangu pale napenda kucheza wifi. Kanikuta pale kanilalamikia, sijui nini wanawake hivi na hivi, nikaona huyo yani sasa yule anaishi. Achana naye. Yaani usifuatilie. Ila fuatilia yule mbaba. Wacha kufanya. Benzi na yule dereva malori. Sababu yule anaenda huko ana miezi 6, miezi 4, miezi 5. Yaani sio rahisi kitu kwamba mtu aje kufahamu. Sio rahisi. Au unaonaje? Sasa nimekuelewa. Hapo umeua. Mama. Wewe unatoka wapi? Nakuuliza unatoka wapi? Nakuuliza ni macho unatoka wapi? Natoka kwa mjusi mama. Kwa mjusi mama. Hivi kasa. Unanifanya mimi sina akili timamu? Siku 5 mwanangu, leo siku ya 5 mama yangu. Unaenda kulala kwa mwanamume?
pasi kujua mzazi yako yoyote, si mimi wala si baba yako. Hivi kweli unafanya kitu gani? Samee mama. Hivi unaona kitu cha maana sana hicho? Sijapenda hata kidogo mwanangu. Sijapenda mimi hata kidogo. Umenikosea sana mwanangu. Naomba nisamehe sana mama, turudia tena. Kama unampenda mtu unamleta nyumbani tupate kujua, tufanye taratibu. Kwani unafanya hivyo sasa? Hivi unaona vizuri ulivyofanya? Sijapenda hata kidogo. Asra wangu, nimekosea sana mwanangu. Naomba unisamehe mama, haitojirudia tena. Sijapenda hata kidogo mzazi wangu, hata kidogo sijapenda mwanangu. Umenivunjia heshima sana mama. Sijapenda hata kidogo mamangu. Hivi nafikiri babako angejua swala kama hilo, kifano ungetokea ndio yupo, mimi singeonekana wote tunafanya swala moja. Usifanye hivyo tena mwanangu. Utakuwa unaneka katika wakati mgumu. Nielewa mzazi wangu. Sawa mama.